mchezo wa kwanza umekwisha malizika. Dar es Salaam Young Africans vinara hawa wakiwa ugenini katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza walikuwa wageni wa timu ya Biashara United, mechi ambayo imeshuhudia timu hizo zikimaliza dakika 90 kwa kutoshana nguvu kwa kufungana bao moja kwa moja. Alikuwa ni Fisto Kalala Mayele ambaye aliwanyanyua mashabiki wa Young Africans kabla ya Opare, sindiyo eh? Collins Opare yeah, kusawazisha mambo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani ukijaribu kuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90? Maana wako ambao walikuwa wanadhani pengine Yanga wangeweza kuteleza, ukijaribu kuangalia hali halisi ya vijana wa Biashara United ni kama wanaelekea shimoni. Job, nadhani bado Yanga alikuwa na staili kushinda mchezo kutokana na idadi ya nafasi ambazo alikuwa amezipata, lakini pia umakini haukuwa thabiti katika kipindi cha kwanza. Labda kwa sababu kipindi cha kwanza ndio walionekana kutawala vizuri zaidi mchezo, wanapata nafasi za kusogea juu zaidi. Nafasi imepotezwa na Ambundo kipindi cha kwanza, nafasi imepotezwa na Chiko Ushindi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kushinda mchezo kutokana na nafasi ambazo wamezipata, lakini credit kwa Biashara kwa namna ambavyo walirudi kipindi cha pili. Walijitahidi kufunga njia zote ambazo kwa zinatoa nafasi au zinatoa mianya kwa Yanga katika kipindi cha kwanza. Na hata goli lenye ambalo amelipata Yanga ni kwa jitihada za ziada ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba goli hilo linapatikana. Halikuwa open kama vile ambazo chances ambazo walikuwa wamezikosa katika kipindi cha kwanza, na halikuja katika njia ya kawaida ambayo labda Yanga huwa mara nyingi sasa hivi wanatumia kwenye kupata magoli yao, either by through ball au kwa cross. Imekuja kwa long ball ambayo na yenyewe ni kwa sababu palikuwa na ugumu ambao Biashara wameutengeneza kupitika kwenye kipindi cha pili. Kwa walihitaji njia ya ziada ambayo ni long ball kwa ajili ya kuhakikisha wana create nafasi kama ile. Credit kwa Mayele kwa namna alivyoweza kumcontain defender Abdulmajid Mangalo. Ni goli ambalo uwezo kasema ilikuwa rahisi kwa mshambuliaji kufunga. Magoli ya namna ile yanakupa mtazamo wa kujua ni mshambuliaji wa aina gani ambapo unakuwa unamzungumzia mchezaji kama Mayele. Kwa hiyo natoa credit kwake kwa aina ya goli ambalo amefunga. Wako wakosoaji wanaona goli la kusawazisha la vijana wa Biashara United ni ulikuwa kama ni uzembe wa safu ya ulinzi ya Young Africans under 20. Yeah, na kwa kipindi ambacho unaongoza tayari unahitaji kuwa compact ili at least kuweza kulinda ushindi wako kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini ukitazama awio wakati ana overlap anakwenda kupiga ile cross, alikuwa man to man na Mwamieto. Sasa tunazungumza Mwamieto angehakikisha kwamba na maki vizuri awio asiweze kupiga cross. Yaani hakuweza kwenda naye mpaka kwenye byline kuzuia asipige cross. Lakini pia kuna kosa jingine. Baada ya kupiga cross nadhani Jobu alikuwa na mshambuliaji mwingine wa Biashara kwenye boxi ambaye nadhani alikuwa ni Benson kitu kama hicho kwenye boxi. Then Opale alikuwa free. Sasa ukitazama mpaka Opale anakuwa free, Zawadi Mauya ni kama alikuwa na jog anakimbia, hakwenda kumfanyia marking. Ina maana kwenye box kukawa kuna washambuliaji wawili wa Biashara afu kuna beki mmoja wa Yanga. Kwa hiyo pale mpaka na receive mpira hakukuwa na pressure yoyote. Amekaa ametulia sekunde kama mbili mpaka tatu anapata nafasi ya kupiga. So kama Mauya angeweza ku track back angeweza kumaki na Yanga angeweza kuponea pia kutofungwa goli. Lakini plani nadhani ya Vivie Bahati kipindi cha kwanza kuingia na mabeki watatu wakati ma center back na ma wing back wawili ni kama ilikuwa haifanyi kazi vizuri kwa sababu alikuwa wide open, yani pembeni Awio alikuwa anapanda sana lakini pia Mpapi alikuwa anapanda sana. So ukiangalia upande wa kushoto wa Biashara, Yanga ndo walitime kuweza kupita kule wakimtumia Chiko Ushindi, Faridi Musa katikati na Feitoto walikuwa wanatumika kuweza kupiga pasi mpenyezo kwenda upande wa kushoto wa Chiko Ushindi. Kwa hiyo unakuta Mpapi amepanda, Chiko Ushindi akienda kukimbia yuko mwenyewe, Renikisu yuko mbali. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kumaki Chiko. Na kama Chiko angekuwa na usahihi, tunazungumza kipindi cha kwanza Yanga angeweza kupata hata goli mbili. Plani ya Nabi nadhani pia ilikuwa nzuri kipindi cha kwanza kutegemea zile through balls pasi mpenyezo. Faridi alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini pia Feitoto alikuwa anafanya kazi nzuri sana katikati ya uwanja kipindi cha kwanza. Zilikuwa zinapigwa pasi nyingi sana ambazo zilikuwa zinapenyeza kwenda kwa Chiko Ushindi. Lakini Chiko unajua kwa muda ambao amecheza, takribani mechi ambazo amecheza hapa,
tatizo lake limeendelea kuwa ni lile lile. Nadhani anakosa utulivu. Anaweza akawa ni mchezaji ambaye ana kitu mguuni, lakini ukitazama kwa age yake miaka 26, unaona kabisa kwamba huyu ana hilo tatizo kwa muda mrefu sana. Ingekuwa inafanyika labda kwa vijana ambao wana miaka 17 kuja mpaka 22, ungekuwa unasema tayari huyu atapata muda labda kuja kujifunza zaidi na zaidi. Lakini vinafanywa na mtu ambaye ana miaka 26 na amecheza pia ligi ya Kongo. Kuna kati pia mpaka amecheza timu ya taifa ya Kongo, lakini hauoni ile serenity, utulivu kutoka kwa Chiko Ushindi. Mwisho wa siku, ili uwe flamboyant player, uwe mchezaji ambaye unavutia, unasisimua, unatakiwa kuwa na kasi. Wewe ni winga, unatakiwa kujua muda gani uwe pembeni uweze kureceive pasi, unatakiwa kujua ni muda gani unakimbia kwenye kwenda kwenye byline, unatakiwa kujua muda gani unatakiwa kukat in kuingia kwenye boxi, muda gani wa kupiga cross. Lakini mara nyingi sana the guy anaweza kanafanya hivyo vitu, anakimbia na kwenda mpaka kwenye byline, lakini wakati wa ile end product, bidhaa ya mwisho, kwa sababu wewe ni mjasiriamali, imekuwa ni pua. Na mara nyingi sana akitaka kupiga cross ameinamisha kichwa. Sasa inakuwa ni ngumu. Mara nyingine akitaka kupiga cross haangalii kwenye box kuna nani. Unatakiwa kupiga cross kwenda kwenye 6-yard box. Mshambuliaji atakapokuwa anafanya mikimbio ya mwisho atakuja kukutana nayo nje kidogo ya lile box dogo, 6-yard box. Sasa Chiko Ushindi ni vitu ambavyo vimekuwa vinamshinda. So nadhani mwalimu kama ni kweli wanahitaji kuendelea kuwa naye Dar es Salaam Africans na wanahitaji wapeleke kwenye nchi ya hadi, mwalimu Nabi anatakiwa kukaa naye chini kuweza kurekebisha, kwa sababu kuna games ambazo mtakwenda kucheza hamtopata hizo nafasi kama ambazo mmepata leo. Mnahitaji kupata nafasi mbili na hizo nafasi mbili zikazaa magoli. Sasa kama mnakuwa waharibifu, wasteful kama leo, basi inakuwa ni tatizo kuweza kushinda mechi ya mpira wa miguu. Ukitazama jinsi mechi ilikuwa, tunajua uwanja uwezo wa Yanga wako vizuri, wanaweza kucheza. Sasa ukiwaruhusu wacheze, wanakuwa wanaanza kufanya kitu kizuri. Sasa tunawaacha wacheze kwao, tunasubiri kwetu. Mpira ukija kwetu tuko na idadi kubwa, yani tunakuwa kirahisi kwetu kuchukua mpira. Sasa tunakutana kipindi cha kwetu, tulianza na mchambuliaji mmoja, tukabadilisha kutoka wawili, itoni kama tutakuja tuwe na idadi kubwa nyumbani, itoni kama tukipata mpira tunaweza kwenda. Tumeruhusu goli kweli, lenye niseme ni goli lepesi sana, utaona kikiolipa nakuja tujashindwa sio, lakini tumepata nguvu za kudaika chache za kurudisha goli. Kitu kikubwa inaonekana kama tuko vizuri kwenye kichwa, watu walikuwa vizuri kwa umetulia. Kweli plan tumeanza na tumeona kama kuna wachezaji walikuwa wajitumi vizuri, kwa nyo walikuwa kwa shambuliaji, walikuwa tuna kama kuna shida tukipatiza mpira wa press, wanakuwa kama nguvu zinakuwa ndogo. Tukaona kama kipindi cha pili tunalazimika kubadilisha, tuone kama tutaziwia kwanza mpira wa kwanza wa kuja kwa Mauya. Mauya alikuwa anapiga pasi nyingi za kujambeza, tulizuia tumziwie Mauya asipige pasi za kuja kwetu. Vivie Bahati huyo, kocha wa timu ya Biashara United. Na sasa tunaungana moja kwa moja na afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, Hassan Bumbuli. Bumbuli, mmebanwa mbavu leo kama ambavyo walibano ambavu wapinzani wenu jana Simba Sports Club, na nyinyi mko katika vita kubwa ya kupengine kutangaza ubingwa kabla ya ligi kumalizika. Kwa nini usifikirie kwamba sisi tumembana ambavu Biashara ambaye alikuwa anataka apate pointi tatu ili asishuke daraja? Kwani nyinyi hizo pointi tatu mlikuwa mzihitaji? Tulikuwa tunazihitaji, lakini nakurekebishia kauli yako. Kwa nini usiseme kwamba sisi tumembana ambavu Biashara? Mimi nasema yani iweje kwamba sisi tu tumebanwa ambavu? Nyinyi na Biashara ni kama ardhi na mbingu, Bumbuli. Kivipi? Tuko ligi kuu wote ya NBC Tanzania bara. Sawa, lakini Young Africans ni wakongwe na Young Africans ni vinara katika ligi, tena wanaongoza kwa gap la alama kubwa sana ukiwalinganisha hao Biashara mliokuwa mnacheza nao leo. Kwa hiyo hiyo ndio justification yako kwamba tumebanwa mbavu? Mmebanwa mbavu kwa sababu nyie ni wakubwa mbele ya Biashara United. Kumbe haya. Na leo tumebanwa mbavu. Na leo lijinasi kwamba pengine ungeshinda na ingekuwa inaelekea kwenda kutangaza ubingwa mapema kabla ya ligi kumalizika. Kwani unadhani tutatangaza ubingwa ligi ikiwa imemalizika? Hapana, mtatangaza pengine kabla ya ligi kumalizika, lakini alama za leo zilikuwa muhimu sana, Bumbuli. Unajua alama za leo kila timu ilikuwa inazihitaji, especially Biashara walikuwa wanazihitaji zaidi ili waweze kukaa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Kwa hiyo kupata kwao alama moja kwao imekuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba ni rahisi rahisi, lakini nikwambie kwamba tuna plani zetu za kutoa ubingwa. Tayari tumebakiza alama tatu ambazo kimsingi
katika michezo mitano tunazo tukaamua tu sare kama ilivyokuwa leo. Yaani tukaamua tu kubanwa mbavu kama unavyosema wewe, tukaamua kubanwa mbavu kila mchezo. Alafu tukawa mabingwa vile vile. Kwa hiyo mko tayari kuendelea kubanwa mbavu? Sijakwambia tuko tayari. Wewe unasema kubanwa mbavu? Nimekwambia hivi, tunachokihitaji ni alama tatu na tuna mechi tano. Hata tukiamua kwa tafsiri yako ya kubanwa mbavu kwamba tumepata sare tumebanwa mbavu, tunaweza kuamua kubanwa mbavu kila siku na baada ya hapo tukapata ubingwa wetu. Lakini mechi ya leo pengine mngeshinda ingekuwa ni nzuri sana kuwapeleka katika mechi ya nusu finali. Katika nusu finali dhidi ya Simba. Haya mpira ndio hiyo mpule. Usiwe unatarajia tu timu fulani itashinda, timu fulani itashinda. Raha ya mpira ni kwamba mnashindana. Leo tumekuja kushindana kupata alama tatu, imeshindikana. Biashara alikuwa anashindana kupata alama tatu atoke mkiani, naye amepata alama moja, tumegawana. Kwa hiyo ligi inaendelea, Biashara akapata cha kwake na mimi nipata. Ndio raha ya football hiyo. Huwezi tu kwamba tu kwa timu fulani inaongoza ligi basi inakuwa na nani ya kushinda. Ndio maana tumesema focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kushinda kila mchezo. Lakini focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kutopoteza mchezo. Lakini kila mechi ina umuhimu sana wa kuweza kushinda alama zote bumbuli. Unasemaje focus yenu sio kushinda kila mechi, wakati kila mechi ni muhimu na mkishinda mnaendelea kudhihirisha umwamba wenu msimu huu? Ndio imekataa sasa, imekataa leo kwa sababu Biashara walijiandaa vizuri, walikuwa na game plan yao ambayo bahati nzuri imefanikiwa, wamepata alama moja. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja na mnyama. Mechi kwanza dhidi ya Simba, tukimaliza tutakuja kupata pointi tatu mbele ya Coast Union pale Dar es Salaam, alafu tutakuja kwa Police Tanzania kia gado vana, alafu tutakwenda kwa Mbeya City ambako naamini sasa tutakabidhiwa kombe. Alafu baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam ambapo nyinyi ambao hamtakuwa Mbeya tutawaalika Dar es Salaam mje mlione kombe wakati tunamaliza ligi tukiwa na Mkibwa Sugar. Kwa hiyo unawaambia nini wananchi kuelekea katika mechi dhidi ya Simba wakati leo mmebona mbavu? Nawaambia wana Yanga kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nguvu na akili zetu zote tunazielekeza hapo, kukutane sisi Mkirumba Jumamosi, tuna jambo letu hapa. Na ni wazi leo mmefurahi, Mayele ametetema. Mayele kutetema tulikadiri kwa ajili ya kufunga ndugu yangu. Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.